Before the Safaricom Foundation came to this school, we had so many challenges, especially classrooms are old, and we had shortage of furniture also. It was hard to write. It was very uncomfortable. They have renovated our classrooms, and they have also provided lockers for our pupils. So at least our learners can now sit comfortably and in an environment which is a little clean and friendly. Shida yenye tulikuwa nayo ni kwamba shule hii iko katika mlima na watoto walikuwa na shida kuenda kutafuta maji. Walikuwa wanasafiri mita 800 kutafuta maji. Kwa ni changamoto kwa wanafunzi kwa sababu muda wao wa kusoma ulikuwa unakuwa reduced. Tangu matangi yaletwe na Safaricom Foundation, tumekuwa na muda wa kufunza. Watoto wamekuwa na time ya kusoma. Hawatakuwa naenda mtoni pale chini kutafuta maji.